Welcome to my perspective. My name is Martin Briggs Miyeshi. Now guess what, majamaa, niko na Bans and B. Bans and B, all the way to Lodo maze. Niambie Bans and B. Mimi niko fit bro. Habari huko Lodo? Salama, Lodo ni kuzuri tho. Eh. Jua ndo moto. Nasikia jua. Maze jua huko ni moto maze. Jua ndo ngori tho. Eh, wale wakujui bua mbio wewe ni nani? Mimi ni msanii. Mimi ni msanii na pia niko na studio. Niko na studio huko Turkana. Na pia niko na rende ya wasee ambao tunafanya artwork. So ina involve mambo na drama, ina involve mambo na in general iko inafanya tu artwork in general. So artwork inabeba hizo vitu zote. Tunafanya video production pia. Tunafanya recording pia. Na tumekuwa na visita by the way. Okay. Visita ndo amekuwa producer wangu last year mpaka mwezi wa 4. Then ndo akatoka akarudi Nairobi. Yeah, so imekuwa studio team ikaa si sana lakini imefanya kazi nzuri. Tumerecord na Sudi Boy pia. Okay. Alikam hapa tukafanya pia ngoma. Mm-hmm. Kuna ngoma amefanya na wasanii wa Turkana. Mm-hmm. Eh, inaitwa Amsha Simba ambaye ni nani amefanya Visita. Visita. Yeah, ndo alifanya production. Na pia nimefanya ngoma na Dufla Diligan. Okay. Nimefanya ngoma pia na nimefanya pia ngoma na Boss Emoji. Okay. Yeah, yet to come hiyo ndo ngoma. Labda tuniambie labda wewe unafanya muziki za aina gani na challenges za kuwa huku Lodwa. Yeah. Compared na wasanii wako Nairobi ni gani? Challenges kwanza za kuwa huku Lodwa compared na wasanii wako huko ni kuwa unajua vitu vingi zinanipita. Because kama niko na interview kwa TV, I would love to travel from Lodwa to Nairobi. That means tunalack hizo vitu huko. And again another challenge ni kuwa sometimes pia kuwa somehow exposed to so many things wasanii wana undergo vitu kaa hizo because sisi wale tunapata hizo vitu kiwango fulani tunatoka nje ndo tunapata hizo vitu but wasio kwa ground vitu ziko hard because hata kama si Oil City Record kufunguliwa Visita kuja kufanya wasanii mangoma industry ya Turkana ilikuwa imeisha unaona so like so many years hatujakuwa na studios so challenges ni kuwa hatuna access ya hapa kwa hapa yenye inaweza tusaidia ndo tufike pale hivyo mbele so ni wase wachache na inabidi ujikaze sana everything here in Turkana but I thank God at least tuko na company ya Skiza Tune mimi ni one of agents wa Liberty Africa so pia Skiza Tune sasa tuna register hapa Turkana but ilikuwa lazima tuende Nairobi ndo register even Skiza Tune so imekuwa a big challenge. And again, support pia. Support sometimes inakuanga ni hard. And then when nikikam kwa zile kind of music yenye na do, minafanya kitu, I can call it edutainment because inafanya ngoma za gospel by the way. And also vitu zina teach community, like vitu ya kuelimisha jamii, unajua? Okay. Yes. Na labda tu nikuulize, yes. Issue inaitwa perspective mtaani. Yeah. Na for the first time kufika Lodwa, yeah. Unaweza sema nini about mtaani sasa hapa hivi mtaani? Perspective ya mtaani, atua isikuaje? Iko fiti. Wase huko wako na talent. Yeah. Wase wako na talent. So ni ile most of them wamekosa tu watu wa kuwashika fiti. And again, wase wengi wenye wanakuja huku wanaona different talent and serious talents. But sasa ni ile wengi wao wana watu wa kuwashika mikono. So tunajaribu ile kadiri tunaweza ndio tunafanya. Hebu niambie umezaliwa huku ama yeah, huku ni home. Huku ni home. Huku ni home, mimi ni boy nime grow everywhere like hakuna place siko Turkana ama utaniuliza sijui. Huku ni home. Okay. Yeah, nimeka huku more than 20 years. 20 years. Yeah. Ah, poa sana. Yeah. Na naona pale hivi juu kuna mlima iko pale. Hiyo ni mlima gani? Hiyo ni mlima ya Diocese of Lodwa. Ile kitu naona pale ni sanamu fulani. Ila kama Rio. Wasi mnacheki hapa kwa kamera tuko Roma. Lakini it's a couple of stuff. Inaka kama Brazil, eh? Yeah, nikaa tuko Brazil but tuko Turkana, ya. Yeah. The Turkana, man. Tuko hapa hivi. Yeah. Na Bans and B. Bans and Bana na ni perspective mtaani mazee wase. Yeah. Na nimekuja all the way tukana na kusikiza story yake. Karibu. Labda tu wadi ya mwisho unazaambia nini unapatikanaje labda. Yeah, mimi ukiingia YouTube tafuta tu Bans and B, but si ile Bans and Bana ya shule yangu nimepimp kidogo, ni B U R N S E
N, then space B. Ukiingia hapo YouTube, tafuta ngoma inaitwa Jokorobo. Hiyo ndo ngoma like iko everywhere, iko mtaani, iko everywhere. Ni ngoma big by the way huku. Ukifanya research yako utacheki. Usikose kusubscribe hapo hivyo kwa YouTube. Pia Facebook mazeo ukiingia, tafuta tu Bunsen B. And then activity yenye sisi tunafanya, kuna activity mimi nafanya ya inmate wa Lodwar Prison pia inaitwa Bunsen B Initiative. So ukitaka kujua zile activity tunafanya, ingia ya YouTube and pale andika tu Bunsen B Initiative and you're gonna get me there. And in case of anything, anytime, when ni hali hapo Facebook inbox, hapo ndo napatikana, man. Sawa sawa, mmesikia majama. Yeah. Na labda alikuwa nataka kutufanyia labda ka verse kamoja ama ni chorus. Yeah. Ndio watu wajue kwa. Oh, wajue mimi ni radical. Wajue sauti pia iko. Inasema full of energy like Paul and Peter man, yo. Like Samson Pandis one, yo. You better know, yo. You better know we na fear the Satan man. You better know we have energy. We are covered by the blood, yo. All right then. We are covered by the blood, yo. As a madema watch and now we celebrating. Boom, straight out to Turkana dancehall thing. Perspective mtaani ndani ya Turkana. Perspective mtaani tupatane. Bunsen B ndani ya nyumba. Yeah. Aliko na Drix mazee. Keep watching. Unaweza subscribe kwa YouTube channel yangu inaitwa Drix Production na pia Facebook page yangu inaitwa Dr. Drix. Noma sana mzee. Kwa inshallah mzee. Thanks kabisa. One love mazee. Haya. Hotter than fire.